Some of the farmers had and have started planting groundnut. Kwa sasa niko na group 3 ambaye ni hii group 3 kila group iko na watu 30. As per now she has got 3 groups and each group has got 30 farmers. Na wameanza kupanda sasa njugu. And they have started growing groundnut. Mimi ndio mtu wa kwanza nikiwa mfano yao. She is the first person as an example. Na kuna pia demo yetu kuna demo yetu mahali pale. They have another demo somewhere there. Mahali ambapo wakulima wanakuja alafu unaanza kuwafunza hapo kwa wingi. Ndio sasa waende mashamba ile kubwa. Where farmers come and they get knowledge. Kwa hivyo wanaendelea saizi kupanda upanzi wa ya njugu inaendelea sasa kupanuka hapa. Growing of sorghum is expanding. Na wanaendelea saizi kupata mbegu na kupanda hizi mashamba za nje. They are continuing receiving the seeds and the planting. Labda tu changamoto labda ambayo iko tu ni ile maji kwa ile mashamba iko kando na canal. Maybe the challenge is the canal and the farm is a bit distant. Kwa sababu kuna mashamba ambaye haiko karibu na canal, iko mbali kidogo. There are some farms that are a bit far from the canal. Hata hiyo pia saa zingine tunajaribu kuchimba tu na mkono lakini haitoshi. But they try as much as possible to dig and ensure that the water goes to the farm. Na mimi natumai tukipata maji hata kwa hizo mashamba tutapanda njugu kwa wingi. She trusts that when she gets water that can reach that farm, they will grow groundnut in more acreage. Kwa sababu saa hizi kuna eka karibu 50 ambayo tunaendelea kupanda saa hizi. Right now they have got about 50 acres that they have planted. Kwa hivyo, Mungu awabariki. God bless you.